Baby Babian, toto, I just like the way you are. You look great, you look wow. Umesema hapo umekuja kutembelea mtu hapa Kisumu. You mean na stay tu hapa milimani hapa juu. Sijui unastay na wapi? Mimi hata hapa Kisumu ndio sijui. Mimi ni msee wa Nai. Sasa ni vile tu nilikuja tu nachako kuona tu kuburu spales vile wazi zinapangwa Europe. Alafu niende airport, alafu mimi nirudi tu. Mimi hata hapa sijui. Sijui kama unatoka Nai unaolewa watu Kijaluo unaelewa vizuri. Mimi Kijaluo hata sijui, hata sielewi. Sijui kwanza hata kusema. Mimi najua lugha Lugha tatu. Hey. Aye. Maye, maye, nani de wieti yobong enan baby baby enya kisumu nya kondele nyargi swaga. Abiro swaga watu ni duok na simkail wata piyo piyo ka poka yana wanga. Toke toka duwe tugo. Hey. Usijali, ata yu ilikuwa tu French.